Habari zenu. Hii ni rekodi ya jamii ambayo tunawarekodia kwa Kiswahili. Kuhama na kutafuta mahali pa kuishi inaweza kuwa changamoto sana. Leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu kukodisha nyumba na tutakuwa tunawaambia mambo kadhaa kuhusu vile mnaweza pata nyumba na vitu vingine ambavyo mnafaa kufahamu. Manyumba ama apartmenti na nyumba hapa Milwaukee na majimbo mengine makubwa ama states nyingine kubwa huwa zinatakikana sana ama zinatakikana na watu kwa wingi. Kwa hivyo inaweza kuwa ngumu sana kupata nyumba ama apartmenti ambayo iko katika kiwango cha fedha ambazo uko nazo. Na pia ni ngumu kupata nyumba ambayo itakuwa inaweza kuhitimu mahitaji yako na ya familia yako. Kwa hivyo leo tutakuwa tunapea mawaidha kadhaa ili kuwasaidia kufikiria kuhusu chaguo kadhaa ambazo mko nazo ili muanze kutafuta. Huu utaratibu unaweza chukua muda, lakini hapa kuna hatua kadhaa kwa jumla tunataka kuwapatia ambazo mnaweza kufuatilia wakati ambapo mnataka kutafuta mahali pa kukodisha ama mahali pa kununua nyumba. Jambo la kwanza, kama unataka kutafuta nyumba ama kuhama, hakikisha ya kwamba badala ya miezi, kabla ya miezi tatu kuhama, umeanza kutafuta mahali pa kuishi. Unafaa kumwambia mwenye nyumba wa nyumba ambayo unaishi kwa sasa kama hautaendelea kuishi kwa hiyo nyumba na ni kutoka tarehe gani. Hatua ya pili ni ya kwamba unafaa kupanga miadi na wenye nyumba wanao nyumba zingine mahali ambapo unataka kwenda kuangalia na kuzitazama. Kwa hivyo unafaa kupanga miadi kwenda kutazama nyumba zingine au haufai tu kwenda bila miadi yoyote. Ya tatu, ukienda kuangalia hizo nyumba ama kukutana na wenye nyumba wengine, unafaa kuuliza maswali kuhusu kodi ya nyumba ambayo unafaa kulipa na gharama zingine za nyumba ambazo ziko katika barua ya makubaliano ya kuishi kwa nyumba na pia gharama zingine ambazo hazitakuwa kwa makubaliano ya kuishi kwa nyumba lakini utakuwa unazilipia wewe mwenyewe. Jambo la nne ama hatua ya nne, ukishamaliza kuuliza hayo maswali, unafaa kujaza ombi la kutaka kukodisha nyumba. Hatua ya tano, hilo ombi lako likikubaliwa, unaitwa na mwenye nyumba, kisha unatia sahihi makaratasi ya kukubaliana kuishi kwa hiyo nyumba ambayo yanatambulika kisheria. Hii makaratasi unaitia sahihi ukiahidi ya kwamba utakuwa unalipa kiwango fulani cha kodi ya nyumba ama rent ya kila mwezi na sana sana hiyo makubaliano huwa ya mwaka mmoja. Wenye nyumba wengi huwa wanahitaji mpangaji wa nyumba kulipa dhamana ama deposit na kulipa kodi ya nyumba mmoja, kodi ya nyumba ya mwezi mmoja kwa mapema. Mnafaa kufikiria ni nini muhimu sana kwako, kwa nyumba yako ama apartment yako mpya. Mambo ambayo unafaa kufikiria ama kutilia maanani ni yafuatayo. Jambo la kwanza ni gharama. Unafaa kufikiria kuhusu gharama zote za nyumba, kodi yenyewe ya nyumba, gharama ambazo zinaweza tokea usoni, na pesa ambazo uko nazo ama unaweza eka kutumia kulipa kodi na gharama zako. Ukishajua utakuwa unaweza lipa kiasi fulani cha kodi ya nyumba na gharama kwa mwezi, itakusaidia kutafuta nyumba kwa sababu utakuwa unajua unatafuta nyumba ya kiwango fulani hadi fulani. Ya pili ni kuangalia eneo ambalo nyumba yako liko. Unafaa kuangalia eneo la nyumba lako kulingana na mahali unafanya kazi, mahali unanunua bidhaa zako na mahali unaenda kuburudika na familia. Kama pia huwa unaendesha gari lako ama unatumia basi ama unawapeleka watoto shuleni, ni jambo muhimu kuzingatia wakati ambapo unatafuta nyumba
ili iwe ni nyumba ambayo utaweza kupata basi lako, ama hata kama unawapeleka watoto shuleni kwa gari lako, unaweza fika kwa muda unaofaa. La tatu ni kuangalia nafasi. Unafaa kujua mnaishi watu wangapi kwa hiyo nyumba, na mtahitaji vyumba ngapi za kulala, na mnahitaji nafasi kiasi gani. Ya nne ni mambo mengine ambayo huwa muhimu kwa watu wengine, kama vile kuna watu fulani wanataka kuishi mahali ambapo hakuna watu wengi, ili watoto wao wanaweza cheza bila kuogopa watoto wao kupotea. Kuna watu wengine pia huwa wanataka kuishi mahali kuna mbuga za kucheza ama za wanyama. Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia mambo hayo wakati unatafuta mahali pa kuishi. Unaweza zungumza na marafiki zako na wafanyakazi wako wenzako kazini na ulize maswali kadhaa. Kati ya maswali ambayo unaweza uliza ni kama yafuatayo. Je, mnaishi wapi na kodi yenu ya nyumba ni kiasi gani? Swali la pili, ni nini ambacho kinapendeza sana kuhusu mahali ambapo mnaishi ama eneo ambalo mnaishi? Tatu, ungenishauri nitafute nyumba ya kuishi eneo gani? Na nne, ni je, unajua watu ama mahali ambapo wanakodisha manyumba? Uliza marafiki, familia na wafanyikazi wenzako kama wanajua mahali popote ambapo kuna nyumba ya kukodisha. Ukishajua maeneo kadhaa ambao kuna uhakika ungetaka kuishi, unaweza enda na gari lako ama utembee ili kutafuta nambari zao za simu uweze kuwapigia simu. Pia kuna tovuti kadhaa kwenye mtandao ambapo unaweza tafuta manyumba. Moja ni kati ya zifuatazo: apartments.com, craigslist.com, hilo.com na trulia.com. Ukiamua kwenda kwenye mtandao kutafuta nyumba, tafadhali mahali kuna bei, eka bei ya nyumba ambayo unatafuta, na pia uhakikisha kwamba umeweka tarehe ambayo utaweza patikana kwenda kuzitazama nyumba. Wakati mnapanga miadi ama appointmenti za kwenda kuangalia nyumba, mnafaa kupiga simu, kutuma meseji, email ama barua pepe ili kupanga miadi na wenye nyumba ya tarehe na masaa ambayo mtaenda kuziangalia nyumba. Na wakati ambapo mtaenda kuziangalia hizo nyumba, kama mwelewi Kiingereza, mnafaa kutafuta rafiki ama mtu wa familia ambaye atawaenda na nyinyi, ataandamana na nyinyi ili kwenda kuwaelezea vile wenye nyumba watakuwa nasema. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatafuta manyumba, nyumba mingi huwa ziko lakini zinaenda kwa haraka ama zinachukuliwa kwa haraka. Kwa hivyo ni muhimu sana usichoke, uendelee kutafuta, usikose hofu, usiwe na hofu, na utilie manani ya kwamba siku yako itafika na hata wewe utapata bila kuchoka. Mama, mkienda kutafuta nyumba, mnafaa kuuliza maswali kadhaa. Mnafaa kukumbuka kwanza ni nini muhimu kwenu wakati mnatafuta nyumba ama apartmenti. Mkienda kumuona mwenye nyumba, mnafaa pia kuuliza maswali na muandike vitu kadhaa ambavyo vitawasaidia kukumbuka. Pia mnafaa kuuliza mwenye nyumba kama anaweza waruhusu kuchukua picha ama kupiga picha. Mnafaa pia kumuuliza mwenye nyumba kama vyoo, bafu, konokono, kiyoyozi, vifaa vya maji ya kuoga, vifaa vya kuweka moto kwa nyumba ama kwa bafu kama vinafanya kazi. Pia mnafaa kumuuliza kama kuna vitu vingine kuhusu hiyo nyumba ambavyo angetaka kuwajulisha. Mnafaa pia kuuliza hatua ambazo mnafaa kuchukua kama mnataka kukodisha hiyo nyumba, kama vile kuna makaratasi ambayo mnafaa kujaza, ama kuna warejelewa ama watu ambao mnafaa kupeana majina yao wapigiwe simu
kupeana taarifa kuwahusu. Asanteni sana kwa kusikiza huu ujumbe leo, na tafadhali kama mnaweza msambaze kwa marafiki zenu na familia zenu. Asante. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.